Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Jennifer. Jennifer, umetoka wapi? Butere. Hapa Nairobi unakaa wapi? Nakaa Pipeline. Uko na miaka ngapi? I'm 23 years. Do you have maybe a kid? No, not now. Mbona ulini inbox? Okay, nili inbox Sentava because I was single and I was looking for a serious man. Mwenye tutanisha na yeye familia, mtu mzuri, mtu ana reason, mtu ako na akili. Si mtu akukuja kunichezea alafu. Alafu at the end of the day aniache. Mimi I need a serious thing, yeah. Upo single. Okay. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaide yetu maze tunasema ngawasa patane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani. So guys, leo maze nimejionea hapa na beautiful lady maze, Aliniboxa ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado. Tukamua chape na show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Mambo? Poa sana. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Jennifer. Unaitwa Jennifer. Jennifer, umetoka wapi? Nimetoka Western. Wewe ni msewa Western. Waingo Western side gani? Butere. Hey, watu wa Butere bana. Uko na miaka ngapi? I'm 23 years. Uko na 23 years. Yeah. Hapa Nairobi unakaa wapi? Nakaa Pipeline. Wewe ni msewa Pipu. So Jennifer, do you have maybe a kid? No, not now. Hauna mtoto? Fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia wasee, mbona ulini inbox? Okay, nili inbox Sentava, because I was single and I was looking for a serious man. Mwenye tutanisha na yeye familia, mtu mzuri, mtu ana reason, mtu ako na akili. Si mtu akukuja kunichezea alafu. Alafu at the end of the day aniache, mimi I need a serious thing, yeah. So uko single unataka bwana? Yeah, nataka bwana, bibi harusi, bwana harusi, sorry. Bwana harusi. So Jennifer, umekuwa single maybe for how long? Oh, for 1 year. Umekuwa single 1 year? Hey, watu wa paipu bwana, kwani paipu hakuna hata kama mtu kasha? Hawako, lakini ni wa mchezo. Na mimi sitaki mtu wa mchezo. I need a serious thing. Yeah. So paipu umekaa maybe Nairobi umekaa sana ama ndio ulikuja juzi? Nairobi nimekaa sana, niko na miaka Nairobi. Paipu nafanyanga nini? Paipu nafanya job, I'm a waitress, but nafanya ni Kasarani. But current natoka Kasarani na rudi Pipeline. Yeah. Oh, so unafanya kazi Kasarani but unakaa Paipu. Yeah. Sasa Jennifer, fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship, nini ilifanyika ndo in case ukipata mtu mwingine, has repeat the same mistake. Aya, okay. Mimi nilikuwa na sijui, like, unaona, ni kitu nilipushiwa kufanya na my mom, and I could last. Actually, alini connect na jamaa fulani, and the jamaa alikuwa na bibi, na 2 kids, the family walikuwa ushago na mimi sikuwa nimejua nao. So kwenda kukaa kwake, hata si kukaa sana kusema ukweli. Nilikaa for 3 months ndo nikakuja kujua ako na bibi na watoto. So tungeendelea na yeye by the way. Bibi na watoto, mzee angalie bibi na watoto wake. Kama unataka, kama uko na bibi na watoto, niambie tu uko na bibi na watoto, tujue tutasaidiana aje. Lakini si uache bibi yako na watoto akiteseka. Hatunakuja kwa Jennifer. Mimi hapana, mimi need mtu ako serious. Mtu anajua kenye anafikiria. Mtu like sasa unaona bibi na watoto wawili na alikuwa amewaacha ushago tu anateseka na ana have fun Nairobi. Yeah, he was a loo. Yeah. Aya, nikuulize, umesema kitu kama ulipushiwa like na your mom. Kiaje maybe? Okay, mimi nilijua jamaa, nikaenda nikamintroduce kwa my mom. Sasa the guy alikuwa anaspoil my mom sana na pesa. Alikuwa anampia pesa, sasa my mom akaingia box. Sasa ni kama sijui alininunua ama tuseme aje. Alikuwa anampia pesa sana. Sasa my mom akasema this is the guy for my daughter. Na tuku haiku last kwa sababu ilikuwa imetoka kwa roho yangu. So ni ile jamaa alikuwa anapea pesa mamako na mamako naye akakupressurize uende umuoleke. Exactly. Na ilikuwa ilikuwa hapa Nairobi ama ushago? Ilikuwa tu hapa Nairobi. Last year by the way. Na ulikuwa unapenda jamaa ama ni ile tu juu ya mamu? Mimi sikuwa nampenda kusema ukweli, ni jutu ya my mom. Unaona mimi my heart haikuwa inampenda ile genuinely. Ni jutu ya my mom. Na sasa mimi nilikuwa nataka kufresha my mom we.
Lakini sasa venye nilienda matanga kwa kina jamaa nikapata bibi na watoto wananyeshewa na mvua wana manguo. Ah, mimi si hatungeendelea. Hatungeendelea. Wewe guys ni kumoto subscribe. Mother maze, mom, dad maze. Unajua by the way si vizuri uchukue maisha ya mtoto wako juu ya pesa, uende umpee mtu mwenye anakuja watakuja kuteseka. But though vitu happen na ni vizuri pia unajua kwa show tunajifunza mambo mingi. So sasa hizi mnaongeanga na huyu jamaa? Ah, zi hatuwezi ongea na yeye. Actually venye nilitoka tu hivi, like nilitoka siku gani? Monday. By Saturday ashaoa mwingine. We na haya venye mliachana na jamaa, mamu hakuleta shida? Sasa yeye ndiye alikuwa anaspoiliwa maybe. Kitu nilifanya hadi my mama akuwa sasa saidi yangu. The guy nilikuwa na phone na my mama alikuwa anaitaka. And then the guy alikuwa anaitaka. Sasa mimi si nikachukua simu nikapea guy. And then my mom alikuwa tu sawa until this day yenye kijana alikuja akapoteza simu yangu. Yeah, so hiyo siku since that time mimi nikabeba vitu zangu nikaenda kwa my mom. My mom sasa alikuwa side yangu unaona, because the guy alikuwa amezoea kunipiga, wananipiga na mimi sipendi. We at 23 no shakapitia ilikuwa mwaka gani? Ni kitu ya last year. Yeah. We, so 23 lakini usha kafesface. Sasa fanya hivi Jenfam, angalia pale kwa kamera, ambia wase, unataka mtu anakaa aje. Okay, nataka mtu, kitu ya kwanza, mtu akuwe na job, na akuwe focused, na akuwe na maono. Kwa sababu, mimi sema nataka mtu mwenye ana kazi. Mimi nataka mtu akona kazi, mimi niko na kazi. Yake leta 5 bob, mimi naleta 5 bob, tukiweka pamoja tunanonga uji na tunapika uji tunakunywa. So, mimi nataka mtu anafanya job, mtu ako serious kabisa. Mimi nataka msee mwenye yani yako anajituma tu in short. Na sitaki mjaluo actually. Oh, utaki wajaluo? Mjaluo na mkamba no. Other tribes there, okay. Yeah. So, mjaluo na mkamba unawaonanga ni mbio? Wajaluo na wakamba, kwanza wajaluo very bad men. I don't like them. I don't like Luo, yeah. So unajua maybe, najua umesema mjaluo ndo alikufanyia hiyo mambo iliisha, sindio? Maybe si wote, lakini ni sawa pia kama ume decide ni hivyo, sindio? So guys maze, kama uko hapo nje, unasikia venye Jennifer anasema, unataka ni connect na Jennifer, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambia Sentava maze, nimeona Jennifer ameweza ni connect na yeye. Dam reach out tuone venye kunaenda. So maybe end last word. Aya, any last word. Mimi naweza sema mimi nataka mtu anaenda church. Mtu anajua God. Hiyo tu. Mimi sinanga maneno mingi na sinanga kisirani, lakini ukinikosea tutaelewana. A message to your ex. Ah, ajibambe tu. Aya, ajibambe. Azae wengi, aoe wengi. Ex ajibambe, azae wengi, aoe wengi. Guys maze, mnasikia venye Jennifer anasema, nimempea namba, changamuka kama nyinyi. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow maze. Thanks for watching. Tunawapenda sana.